Kabla ya kuanza mahubiri, naamini wengi mnanifahamu. Majina yangu ni Elkana Mochache, ni mmoja wenu katika kanisa hili na namtegemea Mungu. Ya pili, hapa najua mnaniona tu mimi na mke wangu na watoto wangu, lakini niko na familia yangu, extended family yangu wako hapa leo hivi. Wengine mnamjua tu, lakini sasa is part of my family. Ni kama kijana yangu na msichana wangu wako wapi? Wasimame. Esboni na mke wake, hawa ni familia yangu, is part of my family. Naomba waweze kusalimiana. Wengine wenu labda mjui, ni mara ya kwanza mmewajua. Kwa hivyo karibuni sana. Hiyo ndio familia yangu iko pamoja nami hapa. Mungu awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi tangia siku 6 ambazo zimepita nyuma yetu, na hivi leo umeona ni vyema tuweze kumega mkate wako. Tunaomba mkate huu uweze kutoka vile ambao umekusudia, na hakika uweze kuanguka mahali kuna rutuba ambayo ni safi, ili Baba iweze kuwa imemea mbegu iliyo salama. Naomba uwe pamoja nasi tunapoanza, uweze kunishusha mimi nisionekane, bali utukufu wako uweze kuonekana ndani yangu. Ni ndani ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Ni muda mrefu nimechukua sijasimama mbele ya mibali hii ili niweze kutoa neno la Mungu, lakini naomba tu nipatie dakika kidogo ili tuweze kumega yale ambao Mungu angependa tuongee. Na topic yangu sana sana italenga wale wadogo, lakini haswa hata watu wazima tutafaidika, kwa sababu topic inasema Pathfinders adventurous with your purpose. Pathfinders / adventurous with what? The same happens with you. Kwamba mimi niko na kusudi ndani yangu. As a human being, you are not born by mistake, but uko na nini? Na kusudi. Na kusudi yako ni ya kwamba neno la Mungu liweze kupata nafasi na likusongeze mbele katika kiti cha enzi, na hakika mwisho wake upate matunda. Fungu kuu linatoka kitabu cha Zaburi. Ningependa msomaji wa Kiswahili kama yuko, upewe mic. Wa Kiswahili msomaji. Tutasoma tu mafungu, si mengi sana, lakini ni mengi kiasi. Masaa ni saa 6 kamili kasoro dakika 3. It's past 3 minutes. Zaburi 138 mstari wa 8 Biblia inasema kwa Kiswahili, na uenda kwa utaratibu. Bwana atanitimizia mambo yangu. Bwana atanitimizia mambo yangu. Hiyo ni wewe tu unazungumza mbele ya baba wako. Unazungumza mbele ya baba yako. Haya, anza. Bwana atanitimizia mambo yangu. Bwana atanitimizia mimi Mochache. Bwana atanitimizia mambo yangu. Endelea. Bwana, fadhili zako ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Usiziache kazi za mikono yako. Usiziache kazi za mikono yako. Biblia inatuambia, huyu ni Daudi anazungumza. Anasema ya kwamba Bwana asiache kazi ambayo alianzisha ya mikono ya nani? Yake yeye mwenyewe. Nikumaanisha hivi, vile uliumbwa, vile Mungu alikuumba wewe, ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo hiyo kazi ameanzisha. Unaomba Bwana asifanye nini? Asiwajirie.
So as pathfinders and adventurers, let us remember this, ya kwamba kazi ambayo Mungu alikuumba ukiwa hivyo, Mungu asiweze kuacha kazi hii ifanye nini? Ipotee bure. Haleluya. So hawa watoto basi tunasema ya kwamba Mungu anatupenda. God loves us and endures forever in our lives. Therefore, hatutaki Mungu aweze kuabandon his work. Haleluya. Kazi yake ile ameanzisha, Mungu anatupenda kiasi ya kwamba hatutaki abandon his work. So kwa hivyo tufanya aje? Tunahitaji watu ambao wa kusimamia hii kazi. Niliona kiongozi wa Adventurers akisimamisha staff ama walimu, si ndio? Hebu tuone walimu wa Adventurers wako hapa. Wasimame juu tu, walimu wa Adventurers. Ni waambie kitu. Unaona hao walimu wako wangapi? 1 2 3 4. Utoe director na deputy wake. Wako wangapi? Ukitoa director na deputy, ni wangapi wamebaki? Wako 5. Director umemtoa? They are 5, si ndio? 1 2, no, they are 4. Si ndio? Ni mimi sioni vizuri. Julius yako wapi? Ako wapi? Huko. Na nani yule nyuma? Na Lena. Oh, they are 5. Good. No, they are 4 teachers. Deputy wako ni nani? Oh, huyu ndiye sikuona. Mimi sikuona nyuma. Basi macho yangu yuko wapi? Nyuma. Macho yangu yako wapi? So wako 5. Kama hao walimu wako 5, classes ni ngapi uko nazo? Director? Classes za kufunza 6. Si ndio? Umemisi mwalimu wangapi? Mmoja. Mmoja umemisi, kwa at least kuwa na mmoja kwa kila. Lakini tunapaswa wawe wangapi? 2 kwa class. Unaona upungufu? Kazi ambayo Mungu alianzisha ni kama sisi ndio tunafanya nini? Tunaidumisha. Hao watoto waliumbwa for, kaa chini, waliumbwa for what? A purpose. Kwa hivyo kuhitimisha hiyo kazi lazima tuwe na wale ambao wanafanya nini? Wanaitekeleza ili tuweze kuhitimisha kazi yake. Haleluya. Kwa hivyo kuna upungufu, mwalimu na pathfinders. Let me see pathfinders now. Teachers, are they around? Teachers wako wapi? Hatuna teachers wa walimu wa pathfinders. Ni 1 2 na mimi ni mwalimu 3 4. Ya 4. So wengine mimi naona wale naona. Wengine kama wako tutajua, lakini walimu they are supposed to be wangapi? 12. Haleluya. Kwa hivyo tuko na nini? Upungufu pale. Kazi ambayo Mungu alianzisha ndani ya watoto wale, sisi ndio tumefanya nini? Tumedunisha. Kwa hivyo nataka kuleta mtu mmoja wa Biblia. Mnamjua na mnamuelewa, anaitwa Daudi. Katika kitabu cha Samueli, ukisoma Samueli, 1 Samuel, ukianza kuanzia chapter 2, tuseme 15, ukiteremuka utajua story ya Daudi vile ilivyo. Daudi alikuwa akifanya kazi gani? Alikuwa mchunga kondoo, si ndio? Lakini akiwa anachunga kondoo alikuwa muwindaji. Unakumbuka kazi alifanya kabla kuja kumuua Goliath? Kazi yake ilikuwa gani? Na kuna wakati aliua hata simba, si ni kweli? Wewe unaweza uua simba? So nataka niwapeleke pale. We need enough individuals ambao watakuwa kama
yule mwindaji ambaye anaitwa nani? Daudi. Because kuumbwa kwake ilikuwa for a purpose. Hakuumbwa tu. Nakumbuka alikuwa mtu wa kawaida. Kama mtu yeyote. Una jeo, una chochote, wewe ni mtu wa kawaida. Daudi akaitwa akiwa mtu wa umri mdogo kabisa katika familia yake. Akiwa mdogo, na umbo wake ulikuwa namna gani? Halo? Umbo wa Daudi ulikuwa namna gani? Wasomaji wa Biblia. Umbo la Daudi ulikuwa namna gani? Mfupi ama mrefu? Wa kimo yake ilikuwa kifupi sana, si ndivyo? Na hapo tunampata ya kwamba akiwa katika ile umbo ule, tunampata ya kwamba alikuwa, he was born with a purpose. Na purpose yake ilikuwa ya kwamba akuje kutawala ama akuje kuwa mkuu kuliko watu wote. So, hawa watoto ambao tuko nao, pathfinders, adventurers, tunapowaona wameumbwa kama for what? For a certain purpose. Kwa hivyo tusiachilie mtoto. Wewe ukibarikiwa na mtoto, shukuru Mungu. Huyu mtoto sasa inapaswa umulee katika njia ambayo inayompasa Mungu, katika kitabu cha Proverbs chapter 22 verse 6. Ya kwamba ulee mtoto jinsi inavyompendeza nani? Mungu. Kwa hivyo hapo ndio tuko. Ya kwamba sisi tumebarikiwa na tusikuje tukadunisha kazi ambao iliumbwa na Mungu, na mtoto achione ya kwamba yeye ana umaana katika dunia. Kila mtoto, kila adventurers, kila pathfinders is born with purpose. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 52. This is the guiding principle of a person in his growth. Yesu mwenyewe tunamuona akigrow akiwa mdogo. Na Daudi tutakuja kumuona hapo mbele vile ilivyo. Haya, tuendelee tusome. Luka 2:52. Inasema, Biblia inasema hivi, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza nani? Yesu mwenyewe akiwa mtoto mdogo aliweza kusaliwa for what? Purpose. Akakuwa katika kimo na nini? Msomaji, katika kimo na nini? Akiwa katika kimo. Akili. Hekima, si ndio? Akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Hawa watoto ambao tumebarikiwa nao wanapaswa wakuwe kama vile Yesu alifanya nini? Alikuwa. Je, watakuwa kama hatuko? They can't. Kwa hivyo tuko na kitu ambao tunajifunia ndani yetu ya kwamba hawa watoto ili wakuwe kama Yesu lazima tuwaweke katika njia ambayo inampasa kumpendeza Mungu. Kwa hivyo our world view today inasema hivi, the Adventist education ni ile ya kwamba mtoto huyu lazima afundishwe katika vitu vinne vya muhimu. Kitu ya kwanza, in physical fitness. Ya pili, spiritual upright, si ndio? Ya tatu, afundishwe katika social areas ambao anakumbana na dunia na nini hivi, afundishwe. Na ya nne is about mental guide. Tuko pamoja? Hizi vitu nne is very important ya kwamba watoto wetu tunapowafundisha tufundishe tukirenga hapo. So the world view inasema in Advent education, that is the best education you can give to any person around you, hata kiwa mdogo sana. Advent message imejulikana ya kwamba ndio the best foundation you can give to a child. Kwa hivyo tuko na jukumu kuanzia sisi wazee wa kanisa, viongozi wote tuko nao ya kwamba if we give priority to our kids,
then we are done justice mbele ya nani? Ya Mungu wetu. So how do you get this? Kuna courses ambao zinaendelea katikati yetu. Course ya kwanza ni ile tunaita Master Guide class. Master Guide ni hapo ndio unakuwa sharpened. Mwingine anasema hey, hii kazi siwezi na I cannot be able to manage. No. Ingia pale, kuna talent fulani unafundishwa na utaona ikitokea kupitia mafunzo yale. Utakuwa ukirely on that talent. Na mwisho utaput more information kwa hawa watoto wadogo. Siku moja mwingine akaparaphrase akasema hivi ya kwamba tukifika mbinguni ni nini haswa tunapaswa kupeleka mbele ya Mungu? Kitu ya kwanza ni nini? Family, si ndio? Utapeleka family. Family ni akina nani? Sana sana ni watoto wale umewekewa mikono mwako, unauliza wako wapi wale wengine? Utapeleka tu mikono mitupu? So we have a purpose. We have something to work on. So that hawa watoto wagrow kama Daudi. Kwamba katika kitabu, ningependa tusome kitabu kimoja kuhusu Daudi vile nani alimuona Ellen G. White katika page 632 of Patriarchs and Prophets. Page 632 paragraph 3. Inasema David grew in grace before God and men. He had been trained in the ways of the Lord and now gave his heart more fully than ever to doing God his will. Daudi tunaambiwa katika Ellen G. White alisema kwamba aliweza kufunzwa kuhusu neema ya nani? The mercy, the grace of God. Alafu akasema akakuwa na hiyo grace to God and to men. So ikiwa kama mtoto huyu atafunzwa na ataweza kulelewa kwa njia iliyo safi, mwisho atamtii Mungu na atii wanadamu. Daudi tunamuona wakati fulani alikuwa anaheshimu mpaka viongozi. Haswa kiongozi Saul aliweza kumheshimu sana, na hata wakati alimuua Goliath, kuna wakati alikuwa na ulizo ya kwamba unataka upewe uongozi huu because wewe umekuwa hodari na umemshinda nani? Huyu mkuu wa Wafilisti umewashinda kabisa. Lakini sasa utapewa hii kiti. Alisema nini? Alisema hapana, siwezi nikachukua kiti, hii ni kubwa, nipatie muda. Na akapewa muda wa zaidi wa mwaka mmoja. Sauli akiendelea akiongoza. Na baada ya mwaka mmoja Sauli mwenyewe ndiye alikuja kumuitikia akamwambia kuja upewe uongozi huo because wewe you are worthy. You were supposed to take area, but now through this you have helped me to know you more. Kwa hivyo sasa inakupasha upewe uongozi. Na hapo tunapata ya kwamba Daudi mwisho akapewa uongozi na akaweza kushinda kuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Na kumbuka Daudi wakati alikuwa anapigana vita na Wafilisti, aliambia Goliath hivi, wewe utakuja na nini? Halo? Wewe unakuja na upanga na nini? Na mkuki na vitu zote zile za vita. Lakini mimi nitakuja na nini? Na neno la Mungu peke yake. Ndio niweze kushinda vita hivi. Sio mimi, ni nani anapigana ndani yangu? Kwa sababu angalia Daudi vile alikuwa mdogo kiasi kimo ya kwamba ni mfupi, hata lile giant lilikuwa kubwa mbele yake, lilikuwa kubwa zaidi ya kimo. Hata akisimama hapa anaweza pita kwa hii rufu aende juu. Lakini nakwambia Daudi alikuja kwa jina la nani? Na mwisho akaweza kutumia kombeo.
nini? Kombeo. Ndiye alitumia. Akatumia jiwe la kwanza tu, hakutumia la pili. Jiwe na akamwangusha na akakata shingo. Meaning hawa pathfinders ukiwaona saa hii vile walivyo ama adventurers vile wadogo wako hivi, hapa ndio utapata watu hodari. Kama president anaweza toka hapa, siku moja utakuja kupata mtoto ametoka hapa amekuwa president, alafu useme huyu mtoto tulikuwa na yeye kaangwa. You know that watu wametoka wameenda mbali, hata wengine. By the way, kuna mmoja alinipigia simu last week kutoka US na sikujua na alipata namba namna gani. Huyu mtoto akaniambia, "Teacher, unanikumbuka?" Nikamuuliza, "Nani huyu?" Alipotaja jina hivi nikakumbuka. Nikajua ya kwamba huyu, na mwishowe by the way alinitumia 1000 kula hiyo lunch. Unajua kazi ambayo niliyofanya sasa inanirudi. So nataka kuwaambia hivi, hawa watoto vile umewaona, siku moja wataamuka na utakutana nao wao wamekaa kwa ofisi fulani na usituke ya kwamba kumbe ni hawa na ni huyu ni mtoto ambaye nilikuwa nafanya nini? Na darau. Daudi alidarauliwa mahali alikuwa anakaa. Na hata by the way alipopigana akapiga vita zile, badala ya kuwa ground alisema mimi sikai hapo. Aliingia mafichoni. Hata akaingia kwa bango. Hapo ndio alikuwa anakaa. Mpaka mwaka mmoja ndiye alipotokea ndiye akapewa ile taji ya kuwa king. So hawa watoto, don't underrate anyone. Mtoto ni wa maana katika community everywhere. Kwa hivyo tutunza hawa watoto kwa njia inayopasa. They have a purpose. Purpose ya kwanza kama unaandika ndio hii. Ya kwanza nasema is born with secrecy. The child is born with what? Secrecy. Ndani yake uwezo ukajua ni nini inatokea mwisho. Haleluya. Ya pili, hiyo ni kitabu, hebu tusome kitabu cha, kwa hiyo ningependa tusome Samueli wa kwanza 17:36. Wa kwanza 17:36. Inasema nini? 17:36 Biblia inasema, yes, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Unasikia? Endelea, umemaliza? Kwa sababu amewakutana majeshi ya Mungu aliye hai. Amina. Daudi ndani yake nani alikuwa anajua kwamba anaweza ua simba? Nobody. Na nani anajua kwamba atakuja kuua Mfilisti yule alikuwa amesumbua? Hata wanajeshi walikuwa wamesumbuka wa wana Israeli kabisa, wanateseka wakisikia kwamba ni vita ya Mfilisti. Wanasema hii hatuwezani nayo. Watu ni machitu kweli, ni wakubwa mno. We cannot be able to fight them. Wako wasumbua kwa muda mrefu. Lakini mwisho Daudi ndiye alikuja kufanya nini? Kumaliza ile. Baada kumuua Goliath, basi tunapata ya kwamba kuna mambo Mungu aliweka ndani yake yalikuwa yamefichika. So one of the purpose ambao tunapata ni ya kwamba he was born with what? Secrecy. Ya pili is a child or a pathfinder will be born with a purpose by trust in God. By trusting in God. Hii inamaanisha hivi ya kwamba ikiwa kama mtoto huyu atampendeza Mungu, basi most of the challenges ambao wanapitia asiwezi zikawakumba. Ikiwa kama mtoto kama huyu anaweza sustain kukaa na life na watu, basi challenges zote zikikuja hawezi fanya nini? Kushindwa. For example, kuna challenges mingi ambao wanapitia za shule, huko nyumbani na zingine katika community mahali wanapita. Sometimes you get ya kwamba kuna vitu ambao wanapitia kama shule. Ukitoa mtoto kama hapa umpeleke boarding school, wale wageni wanaingia boarding school.
Kama vile Clara hivi juzi. Kuna vitu amepata challenges, acha soea, si ndio? Ameingia wapi? Huko boarding school. Kuna challenges ukimuuliza sasa hizi ako na challenges jungu ngapi? Nzima. Kwa sababu gani? Kuna bullying na zingine, wengine wanakudarau, wengine hata kukula chakula unapushika kwa line. Those are challenges watoto wanapitia, si ndio? Kwa hivyo kuna vitu ambao tunasema ya kwamba God, we have to train our child to know how to trust who. So akiwa pale ni nini apaswa kufanya? Kuomba na kumtegemea nani? So we have to train them to know that you have been born with what? A purpose. So nikiwa hapa nimekuja kwa kusudi fulani, na hapa Mungu wako pamoja na nani? Na mimi. Kama vile Daudi alikuwa anamtegemea Mungu mwenyewe. Hakuna mahali Daudi tunapata kuwa anamtegemea Mungu kila saa. Kumbuka Daudi kuna wakati alikuwa muwindaji na kuna wakati alikuwa anaimba. Alikuwa na nini yake ya kuimba. Akiwa peke yake ilikuwa inaitwa ya tap ama nini? Up. Anakaa chini anatengeneza nyimbo na mwisho anamtukuza nani? So alikuwa anategemea Mungu. So as a pathfinder you have to trust who? God. Another purpose ni ile ya kwamba there is something good God will fulfill in our life. Amina? There is something ambayo watoto wako nayo. Mwishowe Mungu atafulfill ndani ya kitabu cha Zaburi. Ama kwanza soma Samueli wa kwanza 17:45. Tusome hiyo kwanza 17:45. 17:45. Inasema? Biblia inasema, yes. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. So yeye alitrust nani hapo? Yeye aendi kwa jina yote, anaenda kwa jina ya nani? Ya Mungu. Na hapo ndiye akamshinda nani? Mfilisti ambaye ni Goliath. Na Zaburi 138 mstari wa 8 ile tulisoma inasema namna gani? Biblia inasema, yes. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana atanitimizia mambo yangu. Bwana. Bwana. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Usiziache kazi za mikono yako. Usiziache kazi zake za mikono gani? So hata Daudi akimtegemea, hakuna siku mahali Mungu amemwacha. Anakuwa na yeye mpaka mwisho. Na Samueli wa kwanza 24 mstari wa 10. God has a purpose in every individual. Hata honors. Vile you can be able to honor whoever is bigger than you. Mungu has a purpose for that. Hallelujah. Biblia inasema, yes. Tazama, yes. Leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyoutia mikononi mwangu. Samahani. Tazama, yes. Leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni. Na watu wengine wananiambia nikuue, lakini nikakuacha. Nikasema, sitaki kunyosha mkono wangu juu ya Bwana wangu. Kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Hapa Daudi tunaona ya kwamba anajaribu kuweka ya kwamba hataki kumpiga vita kwa sababu ya heshima. He had a respect. Akasema ya kwamba sio mimi nitakupiga, ni nani atakupiga? He gave God a chance. So these pathfinders, God has a purpose in their life that you have to give God priority. You don't give your own strength. Give God his what? Priority in you. So that God can be able to fulfill the purpose. Hallelujah. Na mwisho, you may be in your field
or somewhere, maybe doing your own things, maybe kwa shule ama nyumbani ama kwa club activities zile tunafanya kwa Pathfinders ama Adventurers ama community mahali unakuwa, tunaambia kwamba everywhere where you are, God sees. Hallelujah. Mungu anafanya nini? Anaona. Kwa hivyo usikuje ukajidarau ya kwamba sasa kwa vile sionekani wacha nifanye haya mabaya. If you trust in God, Mungu anakuona kila mahali na yale yote ambayo unatenda. Kwa hivyo jua ya kwamba Mungu has a purpose in your life na anaona mahali popote ambao unakuwa. As a Pathfinders, Adventurers, make sure that you are there. Not only them, hata watu wasima. Mungu anao. Kile unafanya kisiri, Mungu anafanya nini? Siku moja kitaleta hukumuni na kitaonekana wazi. Kwa hivyo wewe ujue Mungu wako na purpose in your life. Hata vile unafaa pale nje, vile unakula, vile unafanya, Mungu anafanya nini? Anaona. So Mungu has a purpose. Ukiwa mahali fulani, hako na kusudi kuhusu wewe. Ufikie wengine wale walio karibu na wewe. Na the Lord, he says, here I am, use my life. I want to fulfill your purpose. Hallelujah. Mungu anataka fulfill na anasema mimi niko hapa, niite, nitafanya nini? Nitaitikia. Na Mungu awabariki.